Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Jina langu ni Salma binti Athmani, na kama ujuavyo huwa tunaangazia maswala tofauti tofauti katika YouTube channel yangu. Kwa hivyo kama huja subscribe, na kuomba na kusihi kwa moyo mkunjufu uweze kufanya hivyo hapo chini ya hiyo video, kisha utakuwa mwenye kupata taarifa moja kwa moja kadri zinavyochipuka, taarifa zinazogonga vichwa vya habari katika taifa la Kenya na ulimwenguni kote kwa jumla. Bila kusahau pia kile kitengo chetu cha tusije tukasahau na mambo mengi mengineyo mazuri kabisa, uwe wa kwanza kuyafahamu hayo. Siku hii ya leo basi tunaangazia moja ya taarifa ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari katika taifa la Kenya. Tunasema ndani ya taifa hili kuna kaunti 47, na moja ya taarifa ambayo tunaiangazia siku hii ya leo basi imeweza kujiri kati ya moja ya kaunti hizo 47 zilizoko ndani ya taifa la Kenya. Kuna ni moja kwa moja basi ni kwamba watoto watatu waamua kula mbwa kutokana na makali ya njaa Samburu. Watoto watatu waamua kula mbwa kwa makali ya njaa Samburu. Jambo la kusikitisha kabisa. Tukiangalia tu taarifa hiyo kabla hata tufahamu ni kwa nini, tunajua tayari ni kwamba makali ya njaa, yani walikuwa wana njaa, wakaamua kwamba basi cha kufanya ni kuweza kula mbwa. Na tunafahamu fika mimi na wewe ya kwamba kuna ugonjwa wa kichaa cha mbwa, ambao ugonjwa huo wa kichaa cha mbwa unatokana na mbwa mwenyewe. Haijulikani mbwa huyo alikuwa amechanjwa ama alikuwa hajachanjwa. Kama alikuwa hajachanjwa na ameathirika na ugonjwa huu ama na virusi hivi, bila shaka ataweza kuambukiza watoto hawa, na ugonjwa huu ni hatari kwa afya ya binadamu. Lakini wacha tuangalie ni kwa nini, ilikuwaje, na sasa inaendelea vipi. Watoto hao wenye umri wakati ya miaka 4 na 8 walimchinja mbwa, wakamchoma na kisha wakala nyama yake. Chifu wa eneo hilo alithibitisha tukio hilo akisema watoto hao waliamua kumla mbwa mwenye miezi 6. Kwa hivyo huyu ni yani kibwa achenye miezi 6. Watoto hao hata hivyo ni walikuwa watatu, hawakuathirika kiafya baada ya kula nyama ya mbwa. Kwa hivyo baada ya kula nyama hiyo hawakuweza kuathirika kulingana na ripoti kutoka kaunti ya Samburu. Kisa cha kushtua kilishuhudiwa katika kijiji cha Saisei, Baragoi, kaunti ndogo ya Samburu kaskazini, baada ya watoto kuchinja na kumla mbwa kutokana na makali ya njaa inayokumba gatuzi hiyo. Tunafahamu ya kwamba Samburu ni moja ya kaunti ambazo zinakeketwa na baa la njaa ambalo limezonga zaidi ya kaunti 20 katika taifa hili la Kenya, kwa sababu ya kiangazi kikali kinachoshuhudiwa na mvua kukosekana kunya. Kulingana na chifu wa eneo hilo Tony Lesokoyo, kisa hicho kilitokea siku ya wikendi, ambapo watoto hao wenye umri ya kati ya miaka 4 na 8 walimchinja mbwa, wakamchoma kisha wakala nyama yake. Lesokoyo ambaye ndio chifu alisema alikwenda moja kwa moja hadi katika kijiji hicho na kuthibitisha kuwa ni kweli watoto watatu walikula nyama ya mbwa waliyemchoma kisha wakala nyama zake. Kama alivyo nukuliwa hapa, chifu huyu amesema watoto hao walikuwa peke yao nyumbani walipoamua kumla mtoto wa mbwa miezi 6 baada ya kufahamisha wazazi wao kuwa walikuwa na njaa sana. Hii ni baada ya kukosa chakula kwa muda mrefu, alisema chifu huyo. Chifu huyo alibaini kuwa familia katika eneo la Samburu kaskazini zinakabiliwa na baa la njaa kutokana na ukame wa muda mrefu ambao umekumba eneo hilo, na hivyo kuomba msaada wa haraka wa chakula. Naibu kamishna wa kaunti ya Samburu kaskazini DCC Jackson Olo alithibitisha kuwa watoto hao watatu hawakuathirika kiafya hata baada ya kula nyama ya mbwa. Hata hivyo anasema kwamba alipuzilia mbali njaa kuwa sababu ya watoto hao kumla mbwa, akisema huenda walikuwa wakicheza wakati walipofanya tukio hilo. Jamani. Kamishna anasema pengine walikuwa wanacheza. Lakini mambo ya kustajabisha. Tunafahamu fika kwamba mimi na wewe kwamba Samburu ni moja ya kaunti ambazo zinakeketwa na bala njaa baada ya ukame ama kiangazi kikubwa kuendelea kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya. Ndio maana wengi wakawa wanaomba misaada, si kaunti ya Samburu peke yake, lakini ni kaunti nyingi sana, ikiwemo kaunti ya Kilifi, ikiwemo kaunti ya Taita Taveta, kaunti ya Trans Nzoia, kaunti nyingi zaidi zinakeketwa na bala
njaa. Jambo hili likapelekea pia tulishuhudia mama mmoja kichemsha mawe kwa sababu ya kuwaridhisha watoto wake. Yaani wawe na ile hamu ya kwamba kuna pikwa chakula ili waendelee kusubiri hadi watoto wakalala. Na jambo hili pia limeweza kushuhudiwa tena kaunti ya Samburu baada ya watoto hao watatu wakati ya miaka 4 na 8 kumchoma mbwa kwa sababu ya njaa. Ni jambo ambalo linasikitisha kwa sababu tumeshuhudia maafa ya wanyama na binadamu kaunti tofauti tofauti kama nilivyosema, ikiwemo kaunti ya Turkana, vile watu ambavyo wanasumbuka sana, Tana River ikiwa miongoni mwao na nyinginezo ambavyo wanasumbuka sana kutokana na ukosefu wa chakula. Nafikiria ni wakati sasa, baada ya kutangazwa ukame kuwa janga la kitaifa, ni wakati sasa serikali ya Kenya iweze kuchukua hatua za haraka, hatua za dharura za kumaliza hali hii ama kupunguza tu, kwa sababu tunaona mashirika ya kijamii ikiwemo shirika la Msalaba Mwekundu linavyosambaza chakula katika baadhi ya zile kaunti ambazo zinakeketwa na baa hili la njaa. Vile vile pia tumeona shirika hili la mawasiliano la Safaricom likiendelea kufanya mchango, lakini ni matumaini yetu kwamba pia serikali ya Kenya ikiongozwa na Daktari William Samoei Arap Ruto watahakikisha kwamba wametafuta njia ya dharura, njia mbadala ya kumaliza ama kupunguza makali ya njaa baada ya mazingira ama baada ya ile wizara ya mazingira na vile vile pia wizara hii ya hali ya anga kutangaza ya kwamba mvua huenda ikakosa kunya katika baadhi ya sehemu zingine katika taifa hili la Kenya. Hiyo ni wazi ya kwamba bado wa Kenya wataendelea kukeketwa na baa hili la njaa. Lakini swala la kula mbwa ni swala la kusikitisha na ni swala la kustaajabisha. Lakini ni matumaini yetu ya kwamba chifu eneo hilo na vile vile pia county commissioner na wale viongozi wote watahakikisha kwamba familia zinazokabiliwa na baa la njaa eneo la Samburu na hata county nyingine zinapata msaada wa dharura ili kuepusha maafa na vile vile pia mambo kama haya. Ni bahati nzuri watoto hawa hawajadhurika na jambo lolote baada ya kula mbwa, lakini pengine wangedhurika tungesema ingekuwa mambo mengine. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa hawakuweza kudhurika hata baada ya kula nyama ya mbwa, lakini ni kutokana na makali ya njaa na vile vile pia kupanda kwa gharama ya maisha ya taifa hili la Kenya. Unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya watoto waliokula mbwa kaunti ya Samburu kwa sababu ya njaa, na unaweza tu kutoa maoni hapo chini ya hiyo video yako, kisha tuangalie ni jinsi gani tutaweza kumaliza tatizo hili sugu katika taifa hili la Kenya, kwa sababu tunaona huku wa Kenya wanakeketwa na baa la njaa, huku tunamuona Rais William Ruto akizindua kiwanda cha mbolea. Kwa hivyo mbolea, huku jua linawaka, mvua imekataa kunyesha, sijui kama tutasaidikaje, lakini tunasema siku zote akili kichwani. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema kwa YouTube channel yangu.